usipojituma utatumwa na utatumiwa. Kwa nini kesho? Si watu wanapiga mbwakni. Watu wanapiga mbwakni. Eh. Hebu wataje. Wanaongoza na OG. Kina sauti. Ofisi ina sauti tunakuja. Bati yako na album. Wasanii wako overrated. Yo, welcome to Mikiki and of course uko na mimi Muhia Robert. Remember hii ni ile show moto tunawaletea wasanii fire. Tunawaletea stories za entertainment, tunawapeleka red carpet. Na leo kwenye studio nimejoiniwa na msanii wa nguvu Wizo 58 aka Kwani ni Kesho. Aliniambia sijui tagline yake anaisemaje. Hebu iseme tena. Yeah, Kwani ni Kesho. Kwani ni Kesho. Yeah, mimi ni Bon Cham. I can't Bon Cham. Bon Cham. Yeah. Kweli sasa. Wizo, nataka utuambie ni Wizo 58 ni nani? Wizo 58 ni top lager. Top lager? Yeah, nigga with two test of clothes na sneakers. Na sneakers, man? Yeah. Wizo 58, hiyo jina ilitoka wapi? Wizo ni jina yangu. Uh-huh. 58 ni sublocation imetoka. Huko ni wapi? 58? Kuna 58 ni mbili na rep zote. Kuna ya Buru na kuna ya section 58. Section 58? Yeah. Ni Bontao. Wizo umekuwa ukibreak net bana. Umekuwa ukibreak net inspiring people saa zingine ukiwapasha. Yeah. Niambie wisdom unazitoanga wapi? Wisdom ni kuobserve na kulearn. Uh-huh. Ni wisdom. Uh-huh. Yeah, kuobserve na kulearn hiyo ni wisdom tosha. Wizo bana. Eh? Sasa niambie grills zako. Grills ndio inakuanga identity yako. Zilikukosta how much? Nitasa kidogo tu, ukijituma utapata. Sasa, kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Hiyo ilitoka wapi? Kwani ni kesho? Ni slang tu ya 58, ni vibe ya 58. Tumeongelea huko 58. Mazoni nilicheki umebuy machine fulani hapo ya kutest madiamond kama ni mbwakni. Yeah. Unajua kwanza kuna hiyo statement ya mbwakni. Mbwakni ni nini? Mbwakni inamaanisha fake. Fake. Mbwak ni off street. Off street. Kituimbo. Yeah, tunatrap kituimbo kwa street. Sasa nilicheki mkipashana na mse fulani hapo. Hadi ukabai samo ya kubaya ya kutest madamu. Rada ni gani? Si watu wanapiga mbwakni. Watu wanapiga mbwakni? Hebu wataje. Watu wa mbwakni wanajijua. Kuna ule ulipasha hadi ukabidi ametoa ngoma. Iku wa kupashwa. Kila siku mi usema. Na mimi ni mse wa constructive criticism, hiyo si yetu. Mm-hmm. Ama kudefend mtu. Mm-hmm. Constructive criticism. Sasa niambie history yote ilianzia wapi? Juu nimecheki ukiongea sana. Nilicheki kwa mtandao. Mimi ni kwa tu hivyo. Eh? Mimi ni mtu, mimi ni legit. I'm real McCoy. So unataka wasanii wa Kenya wakuwe watu legit? Yeah. Waache kupima pima wasi. Yeah, waache kumisuse influence yao. Uh-huh. Be inspired but don't copy. Uh-huh. Yeah, Lakini na cheki online una encourage sana mavijana. Mavijana. Yeah. Sasa niambie, ni drive gani na kupusha di inafika point? Unajua si wengine, especially ukiona umeanza kupata fame kidogo, anza kupasha watu instead, eh? Unaanza kucreate kiki. Sasa ni nini na kuinspire? I'm inspired by real life situation. Vitu na observe huku inje. Mimi good observer. Mm-hmm. Yeah. Of course kuna watu wanakupasha online hate. Nini. Una deal nayo aje? Hate? You can hate on me, but you can't deny my existence. Unaweza ni hate tu, lakini wezi zuia nisiishi. Kwa nini kesho? So, ni wasanii wa gani Kenya unaona wanapiga mambo yake? Wengi, yeah? Wanaongozwa na OG. Hao wengine tutatokea na hiyo device yetu. Yeah? Hiyo device tutatokea na unawapima. Yeah. Sasa strategy ni gani? Tuanze na OG. Kwanza niliona ulisema kama anajua zake ni legit. Yeah, alete tupime. Ajitokeze. Yeah. Kwani ni kesho? Mm. OG. AKA Calligraph. Respect the OG. Unajua napiganga watu. Mkipatana na yeye leo. Vita yangu hizi kwa physical. Mimi ni mtu mental. Wewe ni mental. Mimi ni mental. Napigana vita mental. But niambi uko na beef na yeye ama tu uli that was just
constructive criticism. So where una beef? Unajua yeye ndio anifanya ikae nikaa beef. Unajua? Kuna say inasema when the debate is lost, the slander becomes the tools of the loser. What? When the debate is lost, the slander becomes the tools of the loser. Oh my God! Wow! And siakubali, unajua? If you can't accept the truth and you learn from it, you will fail. Sasa niambie, ni wasanii wa gani unataka kupima? Hizo. Nimeona hiyo device by the way, ilikukosta how much? Inapatikana Kenya hizo vitu. Hiyo ni ice bomb. Ni calligrapher unajua. Nani mwingine? Wasi wote wa mambo yake. Kina masauti, official masauti tunakuja. Usikii? Ni mtu akivaa fake na nguo hizi. Hey y'all, come look at this. But you have an album. Wasani wako overrated. Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up. But you have an album. Wasani wako overrated. Wasani wengine wako underrated. Kijana, naweza kuambia jitume. Usipojituma utatumwa na utatumiwa. Kwani ni kesho? Acha complain, wewe jitume. Hiyo ilikuwa show moto tukiwa naye Wizo 58 kwenye mikiki. Mimi nakwambia kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Na amewa challenge sana, amewaambia wasanii acheni kupiga mavitu mbwakni. Na amesema pia atakuja huko apime na icebox. Wizo 58 hataki mchezo. Till next time. Keep it mikiki. Penye tunawaletea story moto moto na my events kali za entertainment. See you next time.